hata kama mliteresa kidogo mkuje muombe msamaha kwa wananchi. Si iko namna hiyo? Si wakija mtawasikiza? Wakuje kwa raia. Hatuwezi potelea kwa raia kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Si ndio? Lakini sisi tumeamua kama serikali ya kwamba ile yote tunafanya lazima tusikize nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema. Na nyinyi ndio mmetuandika kazi. Na nyinyi ndio matajiri wetu. Na mtu hawezi bishara na tajiri wake.